Μας αν το βάστο φουκού,
Pendwa Padre Paul Senior, pendwa watawa wa kike na wa kiume, pendwa sana watoto naopata sakramenti ya kipaimara siku ya leo pamoja na wasimamizi wenu na wazazi, pendwa sana wageni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali, pendwa waamini wote wa parokia Mtakatifu Petro, tumeswaswa tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi siku ya leo ni siku ya furaha kubwa sana katika parokia yetu ya Mtakatifu Petro Mtume, sababu tunaadhimisha sherehe ya somo la parokia yetu Mtakatifu Petro Mtume mwenyewe. Lakini katika tukio hili kubwa kabisa la sherehe ya somo, pia mwashamba baba askofu mkuu atatoa kipaimara kwa vijana wetu 70 ambao wameandaliwa vizuri kabisa kwa ajili ya kuimarishwa leo na mapaji ya Roho Mtakatifu na kufanywa kuwa maaskari hodari wa Bwana wetu Yesu Kristo na kutumwa kwenda kuitetea na kuilinda imani. Hiyo basi, nichukue nafasi hii kuwakaribisheni nyote ambao wamefika mahali hapa. Kwa hivyo namna pekee kabisa, nichukue nafasi hii kumkaribisha mgeni wetu rasmi ambaye ndiye ataongoza mishiro sadaka ya Kanisa Takatifu, baba askofu mkuu wa jimbo letu kuu Katoliki la Dodoma. Tumkaribishe kwa makofi mengi na vigelegele. Basi tusikilize nia za misa. Katika misa hii kuna nia zifuatazo: anamshukuru Mungu kwa uhai na uzima anaomjalia kila siku yeye pamoja na familia yake. Anamshukuru pia kwa maisha ya ndoa pamoja na changamoto alizonazo kwenye ndoa yake. Anamuomba Mungu amjalie moyo mkuu aweze kuyabeba vema, na Mungu amsaidie kuziondoa changamoto zote, na anamuomba Mungu amjalie kupata kazi ya kufanya ili kujipatia kipato. Anamuombea pia mume wake, Mungu amfungue vifungo vyote vya shetani vilivyomfunga, amuondolee vilema vyote vya dhambi vinavyomzuia kumtafuta Mungu, amwepushe na marafiki wabaya pamoja na mazingira yote yanayompeleka katika vishawishi vibaya. Anamuomba Roho Mtakatifu amjalie neema ya hofu, na Mungu awe ndani yake, awe na kiu ya kumtumikia Mungu katika maisha yake, aanze kuja kanisani na awe baba bora katika familia yake, na Mama Bikira Maria aliye msaada wa wote awe kimbilio lake na msimamizi wa familia yake, na Mtakatifu Rita wa Kashia awe mwombezi wa ndoa yake siku zote. Imeombwa na mke wake. Anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mengi anayomjalia. Anamwombea Francis na Crispin afya njema katika maisha yao wanaposherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwao. Namuomba Mama Bikira Maria awasimamie na kuwaongoza katika safari yao ya hapa duniani. Imeombwa na mama yao. Wanamshukuru Mungu kwa mema mengi anayowatendea, aliyowatendea kwa mwaka uliopita. Wanaomba awajalie afya ya roho na ya mwili katika familia yao. Pia wanaombea watoto wao ufanisi mzuri katika masomo yao, na Mama Bikira Maria awe mwombezi wao daima. Imeombwa na Mkristo mmoja. Basi kwa namna pekee nichukue nafasi hii kukaribisha mwashamba baba askofu mkuu atuongozee misa hii takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu 70. Karibu sana baba askofu. Asante sana baba paroko, asanteni sana waswasi kwa makaribisho hayo. Na mimi nianze kwa kupongezeni leo mnaposherehekea sikukuu ya somo wa parokia Mtume Petro. Pongezeni sana. Na walika tumwambie baba mtakatifu, kwa sababu leo tunaadhimisha ukulu wa Petro au kiti cha Petro, baba mtakatifu Mwenyezi ampe afya njema na busara nyingi katika kutuongoza. Tunaombea wanaume pekee pia vijana wetu 70 kundi na wao wanakutuma leo kwa kweli maaskari wazuri wakafanye kazi hiyo vizuri. Tunaiombea pia parokia yetu mwaka wa 6 sasa tangu ilipokuwa parokia, na katika kipindi hicho kifupi imefanya mengi. Mungu alete baraka zake, Mungu alete kuchanua kiroho na kimwili.
basi kwa kudumisha mahusiano mpaka pale tuanze kwa kujitambua na kujisikia smart na kuungamia na kulisimamia si kwa kulazimishwa
bali kwa hiari kama Mungu atakavyo. Si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya mielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkubwa atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Neno la Bwana. Thank you.
ili ukienda dukani anayekuuzia kitu asikudanganye kwenye chanti sana. Na wewe kufanya biashara baadaye uweze kufanya. Na kwa sababu kitu, eh? Somo lingine? Science. Kwa nini tunafunza science? Itusaidie kuishi vizuri zaidi katika ulimwengu wetu. Eh? Somo lingine? Kiswahili. Tuweze kuongea Kiswahili tuungane zaidi kama Tanzania. Somo lingine? Uraia. Amjifunze uraia. Civics. Unajifunza uraia? Kwa nini unajifunza uraia? Kumbe mjui. Mnajifunza uraia ili muelewe tunu za taifa letu. Ili mkaziishi. Tumaraki. Kwamba sisi kama taifa tunataka tuwe na watu wenye upendo, watu wenye haki, watu wenye umoja. Ndio maana yake. Moja sababu ya kujifunza uraia. Kwa nini tuweze kuishi kwa amani kama Watanzania? Na huwa mnakutana wapi? Chini ya mti au darasani? Safi kabisa. Bwana wetu Yesu Kristo na yeye alipokuja alikuwa anafundisha, alikuwa na wanafunzi wake kama nini? Watu wengi walimfuata lakini kati yao alichagua wachache akawafundisha kwa karibu zaidi. Na akawa kila anapokwenda anaambatana nao ili waone matendo yake, mazungumzo yake. Na wengine pia aliwafundisha private. Na hawa tunawaita mitume. Kwa hiyo nini? Kama mnavyokuwa wanafunzi, ndio wanafunzi. Mitume walikuwa wanafunzi wa Yesu. Na somo kubwa alilofundisha Yesu Kristo ni uraia. Uraia wa namna gani? Uraia wa mbinguni. Kama ninyi mnapojifunza uraia, mwe raia wema wa Tanzania. Mwe wazalendo wazuri wa Tanzania. Na Yesu alitaka wafuasi wake na wao wawe nini? Raia wema wa Mwenyezi Mungu. Na watu walimsikiliza, si wale mitume tu. Waweze kuishi amri za Mungu, waishi kwa sakramenti info, eh? Wafanyie kile ambacho Mungu anataka wao. Tofauti tu ya jinsi ninyi mnavyojifunza, ninyi mnakaa darasani. Lakini Yesu alikuwa hana darasa. Alikuwa anatembea akikuta kundi la watu wanaanza kuhubiri na wale wanafunzi wake wanamsikiliza, wanajifunza maisha yanaendelea. Na yote ambayo Yesu amefundisha na kuyafanya yale mengi yote yamerekodiwa katika kitabu gani? Maneno ya Yesu, matendo ya Yesu tunayapata wapi? Afadhali. Baadhi nimeona na Biblia. Hebu nionyeshe Biblia sasa. Au katika simu basi. Hebu nionyeshe niona. Biblia katika simu, Biblia katika simu. Mpo vizuri, asanteni sana. Tuwapongeze, tuwapongeze wazazi na sasa basi, kwa sababu na ninyi mnatakiwa mwe raia wazuri wa ufalme wa Mungu, naomba sana msome maandiko matakatifu, ndio Biblia. Na kama nyumbani kwenu hakuna Biblia, ukitoka hapa, breki ya kwanza, nenda kasimame mbele ya baba au mama, mwambie nyumbani kwetu hakuna Biblia. Tafadhali baba kanuni Biblia, mama kanuni Biblia. Na vizuri sana hapa sasa ndio kuna duka kubwa kabisa la mambo haya, Biblia, sakramenti. Jimbo letu hakuna duka kubwa kama hilo. Kwa hiyo tuje hapa tununue kwa sababu ni hapo jirani. Na tusome yaendelee kutusaidia kuwa raia wema. Tumeelewana eh? Haya watoto tunaendelea. Turudi shuleni kwenu. Shuleni kwenu kuna viranja wa darasa? Kazi yake nini? Anakaa. Kazi yake nini? Kazi yake ni kutukumbusha tukianza kupiga kelele, sio? Jamani, tukae kimya, tusome. Kazi nyingine ya kiranja anatusaidia kama tuna jambo tunataka mwalimu au walimu walisikie, tunamtuma kiranja, si ndio?
ambaye anakuwa ni kiongozi wetu kati ya walimu na sisi, na pia anatusaidia kuishi tunavyotakiwa discipline darasani. Sawa. Sasa na Yesu alipochagua wale wanafunzi wake, wale mitume wake, alimchagua mmoja kuwa kiranja kwa kuhakikisha mambo yanakwenda jinsi yanavyotakiwa, mmoja ambaye atasimamia wenzake. Na wewe tumesikia sasa katika Injili kwamba Yesu alipokuwa na wanafunzi wake, anamteua Petro, anamwambia Petro, wewe utakuwa kiranja wa wenzako. Wewe nimekuona uko mwamba, na juu ya mwamba huu utajenga kanisa, na wewe utawasimamia, utalisimamia ile kanisa. Na ndio maana katika somo la kwanza tumemsikia Petro mwenyewe akiwaandikia maaskofu wengine, akiwaambia jamani, tusisahau yale ya msingi tuliofundishwa kuishi. Tumesikia. Kwa hiyo Petro akachaguliwa kwa kiranja, na alipofariki yule aliye mrithi naye akachukua nafasi ile ile na uwezo ule ule, kwa sababu mamlaka aliyopewa Petro sio yeye Petro kama Petro tu, bali yeyote atakayekalia kile kiti. Na ndio maana leo tunaongea kuhusu ukuu wa kiti cha Petro. Kwa hiyo kila baba mtakatifu anayekuja kwenye kile kiti anakuwa yeye ndio anashika mamlaka hayo kusimamia kanisa lote la Katoliki duniani. Paka hapo tumeelewana? Ehe. Kwa hiyo Petro ndio kiranja wetu, kiongozi wetu mkuu, na ndio maana tunamwombea wakati wa misa. Mnasikia wakati padre anapoadhimisha misa anasema tumwombee na baba mtakatifu wetu, tumwombee na askofu, hao viongozi wetu lazima tuwaombee kwa sababu ya majukumu makubwa walio nayo. Kwa hiyo naomba tupende kuwaombea hawa kwa maana pekee kabisa baba mtakatifu. Sawa. Sasa kwa kuwa leo tunaongea kuhusu ukuu au kiti cha Petro, ningependa kueleza kifupi sana wana kipaimara, kwa sababu ni lazima mjue kama watu mnaoimarika, mnakuwa watu wazima kiimani leo, mweze kufundisha wengine. Baba mtakatifu huwa anapatikanaje? Mrithi wa Petro huwa anapatikana namna gani? Tuanze na uongozi katika kanisa, hierarchy. Kwanza tunaanza na mashemasi ambao wanawakisaidia utarena kumsaidia padre. Baadaye mmoja anakuwa padre, anakabidhiwa parokia kama alivyo baba Antipas. Baadaye parokia kadhaa zinafanya jimbo, na mmoja anayekuwa mkuu wa jimbo anakuwa askofu. Na baadaye maaskofu kadhaa wa eneo fulani wanafanya kitu kinaitwa metropolitan. Kama sisi Dodoma hapa, tuko Dodoma, tuko Singida, tuko Kondoa, tunafanya metropolitan moja, na mmoja kati hawa maaskofu anachaguliwa kwa askofu mkuu. Sawa. Ndio maana ni askofu mkuu kwa ajili ya kutazama majimbo haya matatu. Sasa duniani kuna maaskofu wakuu kadhaa, lakini baba mtakatifu huwa anachagua tena baadhi ya hawa maaskofu wakuu wachache kutoka popote duniani kuwa washauri wake wa karibu, na hawa wanakuwa makadinali. Na sisi Tanzania tulikuwa na mzee Pengo, mnakumbuka, na bado yuko amestaafu, lakini tumepata kardinali mpya tena Rugambo ambaye ni askofu mkuu wa Tabora. Sawa. Sasa hawa narudia ni washauri wa baba mtakatifu. Inapotokea sasa kwamba baba mtakatifu au amekufa au ameugua, hawa makadinali ndio wanakwenda kumchagua kati yao mmoja awe baba mtakatifu. Tumeelewana? Na huyo basi anashika ni nafasi ya Petro, anashika kile kiti cha Petro. Paka hapo tumeelewana. Kwa nini ni muhimu kwa kanisa kuwa na baba mtakatifu? Kubwa ni umoja wa kanisa Katoliki. Baba mtakatifu anahakikisha mafundisho yale ya Kristo ndiyo yanayofundishwa katika kanisa lote popote duniani. Kama mmoja anajiita mkatoliki, basi anafuata ile mafundisho ya Yesu
ambayo Baba Mtakatifu anasimamia yafundishwe kama yalivyo bila kuvurugwa vurugwa. Na ndio maana kanisa Katoliki duniani tuna huo moja na uwezo kukuta moja na kuhubiri tofauti na mwenzake, haiwezekani. Sababu ya huo umoja na uwepo Baba Mtakatifu. Angekuwa hayupo, tungekuwa tunaona vituko kama tulivyowahi kukiona miaka mingapi iliyopita. Nyewe wenye kumbukumbu nzuri. Namkumbuka jamaa mmoja alikuwa anaitwa Tito. Eh, unamkumbuka Tito? Sio kama Dodoma, sio? Eh, Tito kaamka akasema yeye padri kuhani, kaanzisha kanisa lake. Watu wanakwenda kanisani kwake, anaanza mahubiri yake kama kawaida. Alikuwa anakwenda na kina mama zake wawili, wadada wawili. Halafu anakuwa anakwenda na bia nyingi tu kanisani. Akishamaliza kuhubiri, inakuwa ni kipande cha kunywa bia. Kwa hiyo watu wanakunywa bia mpaka wanalewa kabisa. Sio, Mungu anapenda namna hiyo. Naona eh, unapokuwa hakuna mmoja naye angalia pale juu, vinatokea vituko vya ajabu sana. Au mwaka jana hapa Kenya mlimsikia huyu bwana Mackenzie ambaye mpaka sasa hivi yuko ndani. Yeye alianza kuhubiri, akajiita kuhani na nabii, akaanzisha dini yake na wale wafuasi wake. Sasa akaanza kuwaambia Mungu anataka waende kwake haraka. Kwa hiyo akawaambia wasile chakula, wasinywe, wafunge. Lakini kabla ya kuanza kufunga, wanauza mali zao, wanamletea cheki kwanza. Na watu kweli, watu na akili zao, kama ninyi, watu wenye akili kama ninyi, wakaenda wakauza mali zao, wakamletea pesa yote, wakafunga. Funga, hakuna kula, hakuna kunywa. Wamekufa mamia kama inzi. Hakuna aliyejiuliza, mbona huyu naye hafungi? Kwani hataki kwenda kwa Mungu huyu? Hakuna aliyejiuliza. Watu wanafanya mambo ya ajabu, mbumbumbu kabisa. Na ndio maana narudia basi, sisi katika kanisa letu kitu cha namna hiyo hakiwezi kikatokea kwa sababu ya uongozi uliopo. Haiwezekani mmoja tokee mwenda wazimu alete mafundisho ya hovyo kiasi hicho ya kubaliki. Yote kwa sababu ya umoja wa wetu, yote kwa sababu ya uwepo wa Baba Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombeeni sana tuendelee kuishi mafundisho ya kanisa Katoliki. Msio mnadakiza dakiza vitu hivyo. Katoliki na kila kitu. Mafundisho mtapata, sakramenti zipo. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Nauliza. Nyo mnakimbia kimbia kwenda watu watu watu. Tulia hapo ulipo ndio penye. Tulia kabisa. Na ukisikia wengine wanalaani kanisa Katoliki, wewe acha. Cha maana wewe fahamu misingi ya kanisa Katoliki ili uweze kulitetea. Na hapo unarudi kwenye wanakipaa mara. Leo mnampata Roho Mtakatifu mara ya pili. Roho yule yule waliompata mtume mnampata mara ya pili. Mlishampata wakati wa ubatizo, si ndio? Leo mnampata mara ya pili, kwa nini muwe imara zaidi? Mlipobatizwa mlikuwa bado wadogo, hamjakuwa, hamjafahamu mengi. Sasa mna akili sawa sawa. Mnaweza mkatetea imani yenu kwanza kwa kuishi yote mliyojifunza. Muwe watu wa sala, watu wa sakramenti. Hivyo. Tumeelewana? Lakini la pili, mwasaidie na wengine. Kama Yesu alivyotuma mitume wakafanya kazi ya kufundisha na kuamsha wengine, na mimi leo nawatuma nyie watoto. Na ninyi mkasaidie wengine, na mwanze katika familia zenu. Familia zenu zinahitaji baadhi. Kuna baadhi ya ndugu zenu, si mama, si kaka, si baba, hawasali au hawaji kanisani au hawaendi jumuiya. Sasa hao kapambane nao. Wengine sakramenti hawana. Wanaishi wanasema wameoa, sio wameolewa, lakini sakramenti hawana. Kapambane nao na kutuma sasa. Kawaambia askofu amesema, "Hey, sisi watu wa Kristo tunatakiwa tuishi sakramenti." Tumeelewana na kipaimara? Na wala nyumbani kuna msali na kuomba, wewe una kipaimara kuanzia kesho ndio unaongoza sala ya asubuhi na jioni. Tena iko kwenye hicho kitabu katika sisi. Iko kule mwisho. Tazama tu unaongoza sala. Ni kazi yako. Kazi yako kubwa. Kwa hiyo tuombeeni sana Mwenyezi Mungu awape nguvu vijana wangu, mkaonyeshe kwamba kweli mmewiva na mko ndani. Na mkina mtu mnaonisikiliza kwa namna pekee wanapaswa, ninyi mmeamua kumchukua Petro tume kuwa msimamizi na
mwangalizi wenu, naomba tu chukue tunu zake na hasa ile ya kuwa mganga katika imani. Yani tukisikia swaswa tuseme ah, watu wa imani kubwa, watu wa pili. Na nafurahi kwa namna kaje kabisa, kwa sababu ndani ya kipindi cha miaka sita wanaswaswa umeweza wakabatizwa hapa Wakristo wapya 1300. Ina maana kwa mwaka zaidi ya watu 200 wanabatizwa. Hongereni, hongereni sana, naongezeka vizuri vizuri. Ukiweka na wageni wanaokuja ndio sasa pa kabisa. Kwa hiyo naamini baada ya muda nanyi sasa mtafika mahali nanyi mzae kwa parokia kingine, nanyi mzee na sisi bwana tumzaa kwa kuwa ni watu wa imani kubwa. Mungu awabariki sana. Tumkigeuka. Tusimame turudia hali za ubatizo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hela zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanae wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Nasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hiyo ndio imani yetu. Hiyo ndio imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuungama katika Kristo Bwana wetu. Inafuata sala kuu ya kuombea nguvu ya Roho Mtakatifu ninyi mnaopata kipaimara. Kwa hiyo wana kipaimara, inamisheni vichwa vyenu, inamisheni. Ndugu zangu, tumombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake, na kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naweza mkasimama vizuri sasa vichwa vyenu, tuketi wote. Thank you.
wapya sabini. Tuwapongeze maaskari wapya. Tusimame kwa maombi. Ndugu zangu, tumombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na upendo kwa pamoja nayo kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tuombe. Tuombea watumishi wake walioimarishwa kwa mapaji ya Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na misingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. Ee Bwana, tuwaombe wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejidhihirisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. Ee Bwana, tuliombe kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Kinyaia na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likue na kuenea popote, likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. Ee Bwana, tuwaombe watu wote mbinguni. Bwana atukubalie sisi wanadamu wote, tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Mungu wetu na Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufalme wa Mungu, ndio amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ee Bwana, Mungu Baba Mwenyezi, wewe ndiwe mtoaji wa yote yaliyo mema. Tunaomba usikilize maombi hayo na maombi ya kila mmoja aliyehudhuria hapa, na hayo yote uyatimize kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
kukubali sala na dhabihu za kanisa lako, ili kwa uchungaji wa Mtakatifu Petro, kanisa lako liufikie urithi wa milele na kwa mafundisho yako lishike imani kamili. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana, Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa maana ulipenda kuwaweka mitume wawe misingi ya kanisa lako, ili lidumu daima kuwa ishara ya utakatifu wako duniani na kuwapatia watu wote ushuhuda wa mambo ya mbinguni. Kwa sababu hiyo, sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote malaika tunaimba kwa uchaji tukipaza sauti zetu. Na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema:
twaeni mnye nyote. Hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake Mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lilionea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na Askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya na klero wote. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mama yake wa Bikira, mitume wenye heri, Mtakatifu Petro somo na msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Agizo la mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema Baba yetu. Tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na uji wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, pende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako. Unaishi na kutawala daima na milele.
aondoae dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. Tumsifu Yesu Kristo. Thank you.
tulioadhimisha kushiriki mwili na damu ya Kristo, sisi tulioadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Petro Mtume, tunakuomba utujalie ili mabadilishano hayo ya ukombozi yawe kwetu sakramenti ya umoja na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi wote kwa utulivu kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kushukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo ambayo imekuwa kama ilivyo. Tumshangilie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Pili, nichukue nafasi hii kwa niaba ya waamini wote kumshukuru Baba Askofu Mkuu kwa kutuadhimishia misa takatifu ya sikukuu ya somo wa parokia yetu Mtakatifu Petro Mtume na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu 70. Tumshangilie kwa makofi mengi. Asante sana baba. Tunashukuru tunao vijana 70 leo hii ambao wameimarishwa kwa mapaja ya Roho Mtakatifu watakaoenda kuilinda na kuitetea imani ya Kikristo, imani ya Kanisa Katoliki kuanzia leo. Tuwapongeze vijana wetu waliopata kipaimara kwa makofi mengi. Asante sana. Basi tuko ndani ya muda, tunakwenda vizuri. Yatafanyika matukio machache hapa ukumbini katika eneo hili ambalo tunaadhimishia misa takatifu, na baada ya hapo tutapata baraka ya mwisho ya Baba Askofu Mkuu. Basi zoezi linalofuata sasa hivi ni utambulisho. Mimi nitatambulisha tu waliopo kwa altareni na watawa, alafu nitamwalika katibu aje kutoa utambulisho wa wageni tuliowaalika. Basi kwanza kabisa tayari tunaye mgeni wetu rasmi ambaye tumemtambulisha tangu mwanzoni mwa misa takatifu na ndiye atatuongozea misa takatifu. Lakini pili tunaye padri mtoto wa nyumbani, yeye ningemwalika aje kuwasalimu mwenyewe. Namwalika aje awasalimu mwenyewe na kuwapa pongezi za sherehe leo. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Basi kwanza kabisa niwapongeze kwa adhimisho hili la misa takatifu. Ongeeni sana. Na basi kwa hiyo wachache ambayo wanifahamu, naitwa Padre Paul Senior. Ni mtoto wa hapa parokia hii. Mpaka sasa na mwaka mmoja wa upadre, nilipalishwa mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 7 katika ukumbi huu. Nawatakia sherehe njema na siku njema. Asanteni sana. Karibuni sana parokia ya Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni Kigwe. Niko kule nafanya utume kama paroko msaidizi. Asanteni sana. Asante sana Padre Paul Senior, padre wa pili katika parokia yetu ya Mtakatifu Petro. Kwa padri wa kwanza Padri Joachim, huyu ni padri wetu wa pili katika parokia ya Mtakatifu Petro. Tunafurahi kuwa nawe kuja kushiriki katika sikukuu ya parokia yako ya nyumbani. Mbele tunao watawa waliokuwa wanatusaidia katika kutumikia. Tunawafahamu brother Josephat na brother Lekule, simameni mwapungie mkono wa amini. Watumishi wa Yesu na Maria, asanteni sana. Tuna watawa wa kike na wa kiume, naomba msimame kwa pamoja wote. Punge mikono watawa wote wa kike na wa kiume. Asanteni sana. Basi kwa upendeleo, watumishi wa altareni, simameni mwapungie mkono wa amini. Chama cha Mtakatifu Aloisi na mavazi yao yanapendeza sana. Basi baada ya kutambulisha hawa walioko huku, basi nimkaribishe katibu. Sabina Nikolaus, Teodosia Mgidula,
Vanessa Saidi, Violet Aloisi, Noel Lewis, Bankumuni Lehani Misapita, Loveness Panela, Christopher Hassan, Juliana Patrick, Leah Yusuf, Blight Joseph Mboya, Edward Mkoa, Daniel Muhammad, Bitis Sabeli, Lincoln Lugasan Yemidi, Alan Daniel, Alan Ernesti. Ni waalikwa kutoka sehemu mbalimbali, watoto mliopata kipa imara, wazazi na wasimamizi wao, pendwa sana wanakwaya wetu mlioimba vizuri sana, na wote mlioko hapa, tumsifu Yesu Kristo. Sitarudia tena mengine yamepisha sehemu ya shukrani na mwenyekiti. Mimi nashukuru tu kwa ujumla, niwashukuru wote, kila mmoja wenu kwa nafasi yake katika kufanikisha siku ya leo. Sifa na utukufu tumrudishie Mungu kwa makofi mengi na vigelegele. Basi kwa namna ya pekee kabisa tena na tena narudia shukrani kwa Mwasham Baba Askofu Mkuu kwa kufika hapa parokiani kwetu pamoja na majukumu mengi ya kichungaji. Amerudi tu kutoka katika swala la kichungaji safari bila kupumzika, amekuja hapa parokiani kwetu. Kwa kweli mchungaji wetu mkuu anafanya kazi nyingi na zenye kuleta imani na maendeleo katika jimbo letu kuu la Dodoma. Mkienda kule jimboni naona yanayofanyika kule sasa hivi, kuna mabadiliko makubwa sana ya kimaendeleo. Nichukue tu nafasi hii kupiga debe kule Roma Complex, kuna mambo mengi mazuri. Kuna wengine hawajui kufika Roma Complex. Kwa naongea na muumini mmoja jana akaniambia alikuwa na miezi mitatu hajafika kule. Sio miezi mitatu, alikuwa anasema miaka kama sio mitatu miwili, alikuwa hajafika kule Roma Complex. Alipofika kule akashangaa kwa mambo yaliyoko kule. Huduma nyingi za kijamii, kumbi ziko nyingi, ndogo na kubwa, huduma zote za kiroho na za kimwili, huduma za madawa, huduma za kifedha, huduma za visakramenti, huduma za vinywaji. Hata vinywaji tunavyovitumia leo katika sherehe yetu tumevichukua katika duka la jumla pale Roma Complex, ambalo ni mradi wa jimbo kimsingi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu. Haya yote tunashukuru Baba Askofu Mkuu kwa kuyaweka katika jimbo letu. Hata kufika pale jimboni unasema sasa hivi nimefika jimbo kuu, na mengine yanaendelea kufanyika, hasa lile jimbo letu la utawala ambalo waumini tunawashukuru kwa kulichangia kwa moyo, lakini bado tunaendelea. Nafikiri itakuja tena na mwingine tutaambiwa kwa mbele ya safari, ili likamilike basi liweze kutumika na lifanane na hadhi ya makao makuu ya nchi, basi na jimboni kwetu kufanane na makao makuu ya nchi. Hiyo basi waamini tunapoambiwa tushirikiane katika kulijenga jengo lile, tujitoe kwa moyo kama mlivyofanya wakati uliopita. Nichukue nafasi hii kuwapongezeni, tulishapongezana pia mwaka jana. Baba dekano na paroko wetu Benedictus Shayo,
Tanzania, pero mwenyekiti, viongozi, halmashauri tendaji, viongozi wa kanda, viongozi wote, watawa, familia ya Mungu Kristo. Langu ni pongezi. Wakati hatujaanza ibada, nilipata nafasi kupitia vitabu vya masakramenti. Ndio maana niliweza kujua waliobatizwa ni 1,300 plus. Pia kipaimara kwa mwaka huu uliopita watu 600 waliopata kipaimara. Ndio wanazo zimebarikiwa, wagonjwa wametembelewa. Yote ni maendeleo makubwa ya kiroho, na yamewezekana kwa sababu viongozi ninyi mmeshikana vizuri na baba paroko. Hongereni na asanteni sana kwa maendeleo haya. Maendeleo ya kimwili, kigango chetu kinaendelea kule, ukumbi huu unaendelea kumeremeta. Najua mmechangia, najua tulichukua mkopo. Kubariki sana, mfanikiwe sana katika yote, na ukarimu huo uzae zaidi. Lakini pia katika swala zima la uchumi, jengo la utawala kama nilivyosema, mfanye vizuri sana. Asanteni sana wapendwa, lakini msichoke, tukija tena kuomba, hey, tuendelee tuweze kumaliza hilo, mengine yatulie. Na napoongea kuhusu jengo hili kupata Mkombozi Bank mkopo, nipende kuwakumbusha wote kutumia benki yetu ya Mkombozi jamani. Eh? Uwe mzalendo. Ndugu yangu wewe. Wewe kweli unapeleka benki nyingine unacho Mkombozi? Wewe mzalendo kweli? Benki ya Mkombozi ni ya kanisa. Inatumika na kila mtu. Lakini wenye hisa kubwa ni kanisa. Na wengi ni hisa zenu kama mjui. Hata parokia hii ilichangia hisa, benki kaanza. Kwa hiyo unaposema ya kanisa manake ni yako. Sasa wewe benki ya kwako alafu utumii. Wewe sawa sawa wewe. Basi naamini tutabadilika, tutaipenda Mkombozi na tutaitumia benki yetu. Namaliza sasa kusema asante tena kwa zawadi mlizonipa. Asante kwa wote mliofika, na asante kwa kila mmoja kwa chochote ulichofanya ibada yetu ya leo ikapendeza. Na Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tujipongeze, tujipongeze, tujipongeze sana. Lakini hamjampongeza paroko inavyotosha, haitoshi kabisa jamani. Paroko wetu, mpongeze Mungu. Na mwenyekiti na halmashauri tendaji. Amina. Tusimame kwa baraka. Bwana awe nanyi. Katika jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi, abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.